Mtazamaji, katika taarifa hizi tuelekee kaunti ya Mombasa, ambako wazimamoto walifaulu kuzima moto uliotokana na kulipuka kwa bomba la mafuta eneo la Mbaraki. Kulingana na wafanyakazi walioshuhudia mkasa huo, wamedai kulikuwa na mlipuko mkubwa, lakini hadi sasa chanzo chake hakijabainika. Watu watatu wamejeruhiwa na wanapokea matibabu katika hospitali moja huko Mombasa. Wazimamoto pamoja na shirika la Msalaba Mwekundu walifika na kutuliza hali. Hakuna, kwa sababu bado wanaendelea.